Pito milima tuliopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana sunaona. Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona. Uambie songezi neno nishaweka nukta, wajue nilitulia siku kurupuka. Wambie umenibana sitofurukuta, mie nipeleke vyo vyote mwenogu, ata uze karanga nimelivia kidogo tutachanga. Yeah, wanasema umenipiga manyanga, niroge ni huwe nimefunwa na nyakanga. Yeah, nikumbate kama mtoto, tadeka, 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 oh baby, tadeka, tadeka. Tena unipepezi moto moto, tadeka, tadeka. Baba wewe. Nikumbate kama mtoto, tadeka, tadeka, tadeka baby, tadeka, tadeka. Tena unipepezi moto moto, tadeka, tadeka. Nitadeka baby, nitadeka, oh, nitadeka baby girl, oh yeah, nitadeka, nitadeka. Vipi? Po. Hali? Safi. Unadeka kama mtoto sio? Tuanze moja kwa moja. Sasa hivi na kuokoa, yani kuna mtu sianzi naye. Yaani unajua bize, hamna. Sianzi na wewe. Hapa. Unanikubalia? Nianze na yule? Ndio. Mungu wangu. Haya. Twende. Uwa. Piga huyu. Nimechoka kujirudia. Kwa hiyo atachoongea Bella ndo hicho hicho sawa na mimi. Ah, Bella umepewa kazi ya Winsuka. Asante. Alitahidi kafanya vizuri lakini nitamwambia tu moja kwa moja sio 100% perfect performance ya kwenye upande wa uimbaji. Yaani amejitahidi sana lakini bado kuna vitu vidogo vidogo itabidi azingatie. Ah, sawa. Haya sawa, tumemaliza. Omi Dimples hapo. Mimi ninachojua ana kipaji kikubwa na kulingana na last performance, naweza kusema ile performance iliyopita alikuwa amefanya zaidi ya 100%. Mhm. 200. Kulingana na hii, kwa hiyo naweza kusema labda pengine ni choice of song, pengine nyimbo kidogo. Haijamfanya adeke. Nyimbo zetu sisi hizi. Yeah, za uhuni. Zinampa taabu na nini lakini kwenda kuwa makini tu kuchagua nyimbo. Shukrani. Nyingine next time. Asante sana. Chief Judge. Ongea tena. Asante. Huu wimbo ulikuja kuchagua mwishoni kabisa kukufanyia mazoezi vizuri lakini umeubeba. Yeah. Unaona it was a ilikuwa kuna last minute choice of song. Yes. Practice sana. Lakini she managed to sing it.